Rais William Ruto hii leo amejumuika na waumini katika kanisa la AIPCA St. Laurent Angaine, eneo la Buri katika kaunti ya Meru, akiwa ameongozana na viongozi kutoka kaunti hiyo akiwemo Seneta Mithika Linturi na viongozi wengine kutoka kaunti ya Migori. Ruto aligusia siasa za mpango wa uchumi ya bottoms up ambayo alisema inawafaidi zaidi wakenya wanyonge. Naibu Rais William Ruto hii leo aliweza kujumuika na waumini katika kaunti ya Meru kwa ibada ya Jumapili, na kama ilivyo ada, siasa ziligusiwa, siasa za humu nchini ikiwemo ile ya kupiga debe mpango uchumi wa bottoms up. Na waomba kama kanisa, kwa sababu kuna wengi wanatuuliza hii bottom up, tunasema tuanze na wale wako chini, inatoka wapi? Inatoka kwa Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, kwamba kabla hatujashughulikia viongozi, jameni, tushughulikie wanyonge. Tuanze na wale hawana kazi, tuwashughulikie wapate kazi. Tuanze na wale biashara yao ni ndogo, tuwashughulikie biashara zao, tuzikuze iwe biashara kubwa. Tuanze na wale wakulima walio chini, wasio na mbegu, wasio na mbolea, wako na matatizo ya soko. Hawa pia tuwashughulikie. Mungu atatuwezesha tufanye haya yote. Nawauliza wana AIPCA, nawauliza watu wa Meru, tuungane vile neno la Mungu linatuamurisha. Tuanzie chini, tupandishe ngazi kila mtu kupitia kwa mpango wa uchumi wa bottom up. Vile vile Ruto aliunga mkono swala la wanasiasa kutofukuzwa makanisani, akisema ni njia mwafaka wa kuwavutia zaidi karibu na Mwenyezi Mungu. Seneta Mithika Linturi, ambaye pia alikuwa ameongozana na Ruto, alizungumzia siasa za umoja na kuonya wakenya kuhusu siasa za ukabila. Wakati tulisema ya kwamba tuungane pamoja, nchi haitapigana tena sababu ya mambo ya mashindano ya kisiasa, na tukakuja vyama wengi pamoja ili tuweze kumaliza siasa ya ukabila. That was the vision of the Jubilee Party. Lakini hiyo imekufa. Na wale wako sasa, na wale wamebakia, wale walikuwa nataka ayo maoni yaweze kuafikiwa, tunawaomba ya kwamba tafadhali simameni na sisi. Tuko na chama inaitwa UDA ambao kila mtu amekubaliwa ndani yake, ambaye sasa ni ile shopping mall. Ukienda Dubai utapata mall iko na duka ya viatu, ya biskuiti, ya kila kitu. Ndio tunataka. Lakini mambo ya kugawanywa na kuleta mambo ingine ya kugawa Kenya kwa misingi ya kikabila, hayo ndio tunataka. Lakini Kenya ni demokrasia, wale wanataka kuunda vyama vyao waendelee, because we believe in competition, lakini tushindane mwananchi aweze kuamua yeye mwenyewe. Ni kinaya kinachozidi kujitokeza baada ya makanisa yakiongozwa na Askofu Jackson Ole Sapit kuwaonya wanasiasa kutokufanya madhabahu kuwa maeneo ya siasa, huku wengi wa maskofu wakizidi kuonekana kuwakaribisha wanasiasa hao hao madhabahuni. Jumapili iliyopita Septemba 19 mwaka 2021, Naibu Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa washiriki wa kanisa la AIPCA Gathaiti, kaunti ya Kiambu, na kutoa mchango wake wa shilingi milioni 2. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi hakuachwa nyuma, kwani wiki iliyopita naye alikuwa katika kanisa la Methodist huko Meru, wiki mbili baada ya yeye na kinara wa ODM Raila Odinga kukatazwa kuhutubia waumini huko Butere, kaunti ya Kakamega. Je, makanisa yanahubiri maji huku viongozi wao wakinywa divai? Salilimo, Lookup TV, Nairobi.